Punishment ya wizi ya mitiani Kenya ni mbaya sana. Hata utaipenda. Sijui kama tunasikizana. Vile mnaona hawa watoto ni wadogo sana. Hawa wanafunzi ni wadogo sana. Hawana njia vile wataenda kutafuta mitiani ati aibe. Siku hizi haya mambo yanapitia kwa wazazi. Your child has been prepared. The student has been prepared very well. Wewe kazi yako ni kumu-encourage, umuombe. They are going to pass this examination without any problem. Amen. Tuko pamoja na nyinyi? Amen. Na kwa hivyo mtu asitokee kanda akakwambia nimepata karatasi mahali, nipe shilingi 20,000 mtoto wako apite vizuri ndio aende Alliance, aende Lugulu, aende Bunyore. Hapana. Hiyo utakuwa unachiweka kamba kwa shingo. Wewe huyo mtoto atatolewa kwa orodha ya wanafunzi, hataendelea kwa maisha yake. Na wewe mwenyewe utakuwa umepoteza hiyo nafasi. Yule ambaye yuko hapa na alikuwa na nia ati mimi na mtihani naenda kudanganya wazazi ili nipate pesa. Don't test your children on stolen examination. The National Examination Council is very capable to administer and the teachers wamekaa kwa syllabus. Kazi yetu kama wazazi ni kuwaombea watoto na kufanya yale ambayo ni mazuri kwao. Hatutaki kusikia shule mzuri kama hii ama shule yoyote hapa Tongaren wenye watani watasikia kutoka kwangu, msiende mkaanza wizi ya mitiani. And we've never had it in Tongaren. Tumesikia mbali mbali huko Kenya. Hayo maneno yasiingie hapa.